Game imekuwa poa. Tulikuwa na chances zetu mbili tatu, hatukuzitumia, lakini all in all ni part ya game, na game imeenda draw, sio results mbaya, but tulikuwa tumekuja kwa win. Mashabiki wamejitokeza kwa vizuri, na tunaona very soon boli ya Meru inapanda tena, na tuna hope mashabiki kuendelea kujitokeza hivyo. Game imeenda draw, so hiyo si the best yetu, hatujazoea hiyo. Si ndo top of the table kwa sahi kwa ligi ya Meru County. So hii ligi meona venye mafans wametokea, meona na hii ni game ya county. So game zetu tunaomba hata county government, through our governor, atuombe hii uwanja, tuweze kuwa tukicheza hii uwanja free. Watu unapenda bolu kiangalia vile last time wakati tulikuwa hapa stadium, kiwanja ilijaa. Vile vile leo vile Meru Police na Lazizia walicheza, unaona vile stadium imejaa. Inamaanisha kwamba watu unapenda bolu. Na kitu hile nilikuwa naomba, ukiangalia saa hizi stadium vile inalipwa, gharama imekuwa juu. Ndio sababu unaona matimu mingi hawawezi wakaji. Hawawezi kukuja kwa hii stadium. Sasa ina lazima timu hizi mbili lazima ziungane ndio waweze kuchanga hizi pesa ndio wakuje wacheze hapa. So far game ya Meru imerudi. Tumekaa sana tukiwa chini, lakini hizi dabe ziko mingi zinainua boli ya Meru. Support nyingi sana kwa readers na corporate wanasaidia sana.